fans, me now up in the wall. Now up in the wall. Oh, dear, my haters come on me pindy. Big shout out to my main man Jackson Makini Prezo. Budo njoo nilikuwa shule inaitwa Makini Primary School. Who asked you? For your information. Mimi nilikuwa Toy Primary School. Kidogo kidogo mother kaona mazoe hii toy isaidie umsee. Sasa akanituma Meru. Buda. That's a story for another day, but wacha nikwambie about Prezo. Unajua wasa alikuwa anasema si Makini ni choo yao nini? Yao ilikuwa ni Habal. Habal. So what are you, who's asked you all those things? Nakwambia tu mafunzo wajui. When we started the show with the Prezo, yani El Presidente, Jackson Makini, mse wa Makini Records. Mbugi ya wase wa kutoka CMB Prezo, Cash Money Brothers. Yes. It's because yo, pia mengia resi ya kibira. According to DNG, wala wase wa juu kusoma information vile imerelease. Ah, unajua ni vile tuliamka tu hivi, you know, during the week, tukapata ya kwamba kuna mimi natembea ya Prezo pale sijui akona ni Prezo Kalonzo na kulikuwa mse mwingine yule sasa chairman yule mdogo yule akipewa makaratasi kwani haikui the reality of the situation is this. Kuna boy wa Kalonzo yule alipiga magoti ameexiwa Chris wangu mgani jo kwanza unajua suli hapa tulikuwa tunabonga na kwa sababu ndio stop reggae support manje stop reggae completely. And then as for Prezo, yes, there's a lot of stories coming out of the Wiper Democratic Movement, you know, headquarters. That yes, they're going to announce, you know, a candidate for the Kibra seat. But yo, that's not happening, bro. Mialikuwa namesa ukuna pati nejo Wiper. Anyway, the thing is this, they have wiped the slate clean and they have confirmed that no. Yes, Prezo has joined Wiper Party as a member. As a member. And come 2022, Inshallah, he will be vying for the Kibra seat. Hey, itakuwa ni noma. Unajipia labda alikaivi akacheki, eh, Chris Darling alipiga mpaka magoti leo. Piga magoti. Alafu story hakuna kitu mazee. But it's a good thing because you know what? I'm loving the fact that all these young people are trying to get into politics and everything, but I want us to do it for the right reasons. Na Mariga? Eh, nataka pia watu wako na confidence na pia wako wamejipanga. Sasa story ya Mariga ni story nyingine hata misielewi. Unajua number one rule, checklist ya kabla present papers zako pale IBC. Ukumeregister voter. Yaani ni kama uende exam room, unajiona hauna index number. Hauna index number. Na wewe umekuja tu chuo kufanya exam. Mimi sana date. Bro, it doesn't work like that. But anyway, young people, I appreciate the fact that yes, we are confident enough. We have this whole idea that you know what, we can take control of this country. Na tunaweza. Leadership position. Tunaweza. Tunaweza. And that's what it is, man. But please tusijiaibishe. Lakini unajua Mariga pia kupiga magoti nini? Labda alikuwa mayolo, alikuwa anapiga tizi. Unajua zile mastori zake za kupiga tizi majuu. Oh, alikuwa anapepeta sasa zile sisi tulikuwa tunajiregister. Unajua biometrics ni. Yaani hakuwa area. No, like hiyo time yako. Time ya biometrics. Aligeti yake ya Jubilee Buddha. Angeenda IBC pale hodi. Ni gay. Yeah, because you know what? Voter registration never stops. Yeah. It's an ongoing process. Yeah. Yeah. So how, bro, mtu ameenda kunini, kupanda miti kutoka juu. Buda ni mama. There's only one animal that can do that. A monkey.